Isi matatu baby. Mzee hakuna maji, hakuna maji. Mbona hakuna maji? Unapump nini kama hakuna maji huko kwa tanko? Unapump hewa, tutumia hewa, ni damu inapampiwa huko juu. Eh? Ah wewe baba nyamse pia wewe hapa. Tunataka maji kwa hiyo, tunataka maji. Kwa hiyo tunataka maji. Huko na pump makamasi. Endo punguza hiyo makamasi huko juu. Eh? Haja hakuna maji baba nyamse. Brain mimi ni nani? Mimi ni nani? Kikiatika. Sasa tutafanya aje na maji hakuna. Hata niulize, hata mimi nitafanya aje? Ndio nyumba yako na ingia na watu wengi hata kushinda ba. You are telling me una ingia kwa nyumba yako hata unatina ndio unaingia kwa ba wewe. Siku si brain minute zumeka mdomo yako kila mahali kama ni gubari wewe. Ni mdomo yako hii. Manzi yangu anakuja leo. Sasa ataoga wapi kama maji hakuna? Sikatai. Alafu lakini manzi yangu akikuja sasa. Sasa akikuja kufanya nini? Anakuja huko ni mtoni. Eh? Huko ni swimming pool na amekuja kuogelea. Hapana. Alafu mbona unaniambia mtu Brian wewe uko sio age? Siku kwa nimeona msichana wa mtu yoyote akiwa uchi. Siku kwa nimeona nilikuta nimeona uchi wa mnyama peke yake. Brian. Brian. Energy Radio.